ameletwa na ni nani? Maggie. Mama, na kutambua na kuheshimu. Ameletwa na chief wa Ipsakami, ambaye ni mama mshirika wangu. Tushangilie kwa ajili ya chief. Yes. Na sasa na wote kama yeye wenye wamekaa wafunguliwe sahi. Amen. Wenye mapepo na wanyonga, wenye mapepo na wasumua, wenye mafungo tumbo zao, wenye mafungo miguu yao, wenye mafungo maisha yao. Ninashauri moja. Mambo mliyasikia. Maneno mliyasikia kutoka kwa mchungaji Jasas ni ya ukweli na ni amina. Yapokeeni mpone. Yapokeeni mfunguliwe. Funguliwa. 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 Inakukomboa saa hii. Inuka na uhai wako. Inuka na akili zako. Mambo ambayo daktari wameshindwa. Inuka na akili zako, simama na akili zako. Mimi sitaki uoga wenu na wasiwasi wenu. Sipendi. Simama na afya yako. Mama. Kwa jina la Yesu. Shangilia kwa afya yako.